Kristo wa Nazareti aliye hai mtakatifu. Bwana, wewe ni mwema na wewe ni mtakatifu. Ndio maana Baba wa rehema, wewe ndio kimbilio letu, Baba wa rehema, wanaagizo kuu na wote uliowafanya kwa mfano wako Bwana. Baba, tazama Baba wa rehema kundi hili dogo iliyokuwa tayari Baba wa rehema kusikia kutoka kwako. Tazama na wote wanayetufuatilia Baba katika mtandao, wakiwa mahala popote duniani. Na Baba wa rehema, utazame na nchi yetu ya Tanzania. Tazama viongozi wetu wote. Tazama idara zote. Tunakuomba Baba wa rehema, ulinde mkuu wa nchi yetu Baba wa rehema. Malaika wamlinde ingapo natokapo Baba wa rehema. Ulinde Baba wa rehema makamu wa rais. Ulinde waziri mkuu, ulinde mawaziri wote. Ulinde Baba wa rehema na hata wabunge. Linda Baba wa rehema bunge letu. Linda mikoa yote Baba wa rehema na wakuu wa mikoa. Pasipo kusahau Baba wa rehema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Umlinde Baba wa rehema katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida. Mwekee ulinzi madhubuti Baba wa rehema. Linda Baba wilaya zote na wakuu wa wilaya. Linda kata zote, mitaa yote Baba wa rehema. Na Baba wa rehema, neno lako litakalopita Baba katika siku ya leo, Baba wa rehema, tunaituma katika maeneo yote ya duniani. Baba, ifunge nguvu zote za shetani iliyofunga dunia, iliyofanya dunia Baba wa rehema iwayawayo. Baba, nguvu zote za giza, utawala wa shetani, utawala wa Freemason, utawala wa giza Baba, iliyetawala chaguzi zote Baba duniani, tunalitisha kwa jina la Yesu. Tunalitisha kwa neno la kweli. Maana mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, nao neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika. Baba, nguvu ya shetani ipishe nguvu yako ya kweli. Maana nyakati za mwisho Baba wa rehema zinaanza Baba. Nyakati Baba wa rehema ya watu wako kuandaliwa. Ili Baba wa rehema utakaporudi kunyakua kanisa lako, Baba uwepo na wakupeleka mbinguni. Natukuza jina lako Baba, maana leo tena neno lako linapopita, kila mtu aguswe, kila mtu arudishwe katika asili ya uumbaji. Na leo utakapogusia swala la damu, tunakushukuru Bwana, maana shetani anatumia sana silaha ya damu. Leo Baba wa rehema, tutamkamata kwa nguvu ya msalaba wa Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo naomba, na watu wote tuseme amen. Basi jana niliweza kufikia sura ya 10. Tuliona paka pigo la 10, pigo la 9. Na tukaona jinsi ambayo sehemu ya Goshen haikuwa na giza. Lakini tukashangaa ya kuwa Mungu, Isis na Osiris waliyetawala mwanga, kilimo na maeneo yote, hawakuwa na uwezo wa kuzuia ile nini? Kuzuia ile giza ya siku tatu. Tukaona pia kuwa Mungu jua, ambayo nembo yake ilikuwa ni farao, yeye aliitwa Amon ama Mungu Re. Tukaona hawakuweza kuhimili ile giza nene. Tukaona pia yule Mungu ambaye alikuwa anazuia nzige, pigo la nani. Na tukafikia pazuri, tukaona ya kuwa mapigo matatu ya mwisho yalikuwepo kwenye sura ngapi? Mawili ya mwisho yalikuwepo katika sura ya 10, matatu yalikuwepo katika sura ya 9, na matatu katika sura ya 8, na moja katika sura ya 7. Sasa tunataka tuende kwenye pigo la mwisho kibiblia, lakini tutasema sisi wanagizo kuu tunasema kuwa pigo la mwisho ni pale ambapo Bwana atamuonyesha farao maana ya jina lake la Bwana. Bwana ni mtu wa vita na jina lake ni Bwana. Sema Bwana. Bwana ni mtu wa vita. Ni mtu wa vita. Na jina lake. Na jina lake. Ni Bwana. Ni Bwana. Bwana.
anapigana vita, nami nitanyamaza kimya. Jinsi alivyopigana vita na Waisraeli wakanyamaza kimya. Ni pigo la 11 pale katika bahari ya Sham. Hiyo kama wanaagizo kuu tunasema nalo lilikuwa ni nini? Pamoja na tayari walisharuhusiwa kwenda, lakini kumbuka Farao aliamua awarudishe wapi? Awarudishe Misri. Maana kimsingi waliipokonya nchi ile utajiri. Kumbuka Mungu akamwaahidi Ibrahimu kwenye Mwanzo sura 15 ya kuwa nchi nitampa uzao wako. Lakini kwanza uzao wako utaenda utumwani miaka 400, watatumika nao watateswa, kisha nitawatoa huko na nini? Nitawatoa huko na mali nyingi. So tunataka kwenda kuona sasa ya kuwa Musa atawapa taarifa ya kuwa mtahitaji kila moja kwenda kuomba chochote anachotaka kwa Misri. Lakini wataambiwa kabla ya tukio, lakini baada ya tukio ndipo sasa watakwenda kuomba sasa. Lakini kwa sababu ya ile hofu itakaye kuwa imetanda katika nchi ya Misri, itafanya wa Misri hata ukiomba kitu kizuri namna gani atakwambia chukua bwana, chukue nini yaudi muondoke bwana. Tusije tukafa. Sasa watu wa Mungu tukaona jinsi ambayo shetani nayo ana uwezo wa kuiga. Na kama waliweza kugeuza maji yakawa ni damu, bila shaka damu iko katika mwili wa mwanadamu. Je, damu yako unajuaje? Lakini pia tunakwenda kuona kwenye sura ya 11, 12 pale ambapo atachinjwa mwana kondoo. Tutaona athari ya damu. Lakini watu wa Mungu, maana ni damu, naamini kabisa ya kuwa uharibifu wa kila mtu, uharibifu wa kishetani, hawezi katokea pasipo kuwa na umwagaji wa damu. Kila mtu aliyetendewa mabaya, kila mtu aliyetendewa mabaya kishetani, ina maana aliyekutendea ili mashetani afanye kazi, ina maana kuna damu yoyote aliyetoa, ama damu ya ndege, ama damu ya kuku, ama damu ya mnyama wa aina yote. Kuna wakati mwingine wengine wanatoa kafara kubwa ya damu ya binadamu. So leo nataka tutafute damu, na kuanzia leo chochote kilichopinda kwenye maisha yako kwa sababu ya damu itabakia kuwa ni historia. Maana leo tunataka tuchimbue tuone hii asili ya damu ilikuwaje. Ilikuwaje damu mpaka mashetani anatumia? Ni Mungu ndiye aliyekuwa anatumia damu mwanzo. Nataka uwe makini upate kitu kipya hapa. Tunaona kwenye Mwanzo sura ya kwanza Mungu anavyoumba. Anaanza kwa kuumba nuru siku ya kwanza, na siku ya pili akiumba mbingu na maji, na siku ya tatu akiumba inchi, bahari na mimea yote, lakini kwa jinsi yake. Siku ya nne anaumba mianga miwili mikubwa, naye ni jua, mwezi na nyota. Alafu siku ya tano anajaza ile anga aliyeumba siku ya pili, anajaza ile inchi, ile bahari aliyeumba siku ya ngapi? Ya tatu. Ina maana anaumba ndege wa angani na anaumba viumbe vyote vinavyokaa ndani ya bahari. Na siku ya sita anaumba wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Alafu anakamilisha uumbaji wake kwa kumfanya mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Lakini tukienda kwenye sura ya pili, tunaona kabisa ya kuwa mwanadamu Mungu anamwambia kuwa hakika yake atunze na kuilima bustani ya Eden na kuweza kula katika miti yote kasoro mti mmoja, ambayo mti huo ulikuwa na dosari. Dosari yake ilikuwa ni, dosari yake ilikuwa ni haikutoa matunda kwa jinsi yake. Ilitoa matunda kwa jinsi mbili.
ilitoa matunda kwa jinsi ya mema na mabaya. Lakini tumeona kwenye sura ya kwanza mstari wa 12 Mungu akisema na pakavu paonekane, na pakavu yakapaonekana baada ya maji kusanyika sehemu moja, na makusanyiko ya maji anaita ni bahari, na mahali pakavu palipoonekana anaita ni inchi. Kisha anaamrisha inchi na izae nini? Izae matunda ama miti, na itoao mbegu lakini kwa jinsi yake, itoao miche kwa jinsi yake. Lakini sasa kama kila mti inayetoa mbegu na inayetoa miche ilitoa kwa jinsi yake, ilikuwaje katika bustani ya Eden ikawepo balaa ya jinsi mbili, ambayo ni jinsi ya mema na mabaya? Ina maana adui ambayo alitulia katika kilindi cha uso wa maji, yeye ndio aliyenyemelea na kisha akapanda mti huo wenye jinsi ngapi? Mbili. Sasa watu wa Mungu, bila shaka shida ikatokea kwa kula mti ule wa mema na mabaya. Alipokula mema na mabaya, mti wa mema na mabaya, kumbuka Mungu alitoa tahadhari ya kuwa utakapokula na hakika utafanya nini? Utakufa. Ilikuwa na impact upande mbili, kiroho na kimwili. Ilikuwa ni kifo cha kiroho kwa wakati huo haraka haraka. Ndio maana ina maana mahusiano mazuri kati yao na Mungu iliharibika pale pale. Lakini sasa kifo cha kimwili angalao ilikuwa inachukua muda kwanza, baada ya miaka mingi ndipo ikaja kutokea. Lakini kwa mauti ikaanza kudhihirika, mauti ile ya kwanza ambayo mwanadamu wa kwanza kufa alikuwa ni mtoto wa Adamu ambayo ni Habili, tayari moja kwa moja ikaanza kutokea. Hebu pata picha kuwa Mungu alishakwambia kuwa wewe na uzao wako mtaishi milele, alafu inatokea kuwa unafanya kosa, alafu kale katoto kako nako kapenda sana, yani kitinda mimba, eti ndiye inatokea kuwa anafanya nini? Anakufa. Bila shaka Adamu alionja uchungu vibaya mno. Lakini hebu nikuulize, ilikuwaje pale ambapo sasa wamesha wanataka kufukuzwa bado wanaulizwa? Of course Adamu asingeweza kutoka. Adamu alijificha. Mungu alipotokea jitokeza pale katika bustani ya Eden, mahali ambapo walikuwa wanakutana na Adamu na Hawa, hakuwakuta pale. Akaita kwa sauti kubwa, kama unavyojua Bwana yeye sauti yake inaweza kaenda duniani kote. Akaita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akaitika kule kwenye kichaka ya kuwa nimejificha. Umejificha kwa nini? Ama umekula katika matunda ya mti niliyekuagiza usifanye nini? Usile. Akasema kama mwanamke ulikonipa. Sasa mwanamke niliyekupa, wewe si ulikuwa mkiwa na mpweke? Mungu akamuuliza mwanamke, na umefanya nini? Mwanamke naye akamrushia mpira nani? Nyoka. Nyoka akapata adhabu. Nyoka mnyama na nyoka shetani. Maana tayari ina maana roho iliyokuwa ndani ya nyoka pale ilikuwa ni roho ya shetani. Na nilikuambia ya kuwa watu wengi hawajui kwa nini shetani anaitwa joka. Ni kwa sababu nyoka aliyemdanganya Hawa, roho iliyokuwa inatenda kazi ndani ya nyoka. Maana nyoka ni nafsi na mwili, hakuna jinsi nyoka ingeweza kufanya nini? Kuongea. Maana nyoka haisingeweza kuongea ndani ya nani? Ndani, yani ndani yake mwenyewe, lakini ni roho ya shetani ndio iliyoongea ndani yake. So ina maana akawa na nembo, nyoka ikawa ni nembo ya shetani. Ndio maana shetani anaitwa kama joka wa zamani. Ina maana joka kukuu, joka la kwanza, joka mkubwa kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana akatumia nyoka kuwa kama nembo yake, kama usafiri wake. Lakini sasa nyoka kalaniwa, Adamu akapata nini? Adamu akapata adabu, na Hawa akapata adabu ya mume wake kumtawala na wivu wake kuwa juu ya bwana mume wake, na pia utungu wakati wa kujifungua na uchungu tu kwa jumla. Lakini Adamu akapata adabu
kwa ajili ya ardhi kulaniwa kwa ajili yake na kula katika majani ya nini ya kondeni na bila shaka ardhi pia ika mtolea michongoma na miba maana miba inamchoma mguu michongoma nayo zinamchoma anapopita ina maana katika kutafuta kwake mara awe na miba ya kutoa kwenye miguu yake awe na michongoma pia imenasa kwenye nguo zake azitoe ili mkono uweze kwenda kinywani lakini baada Mungu anatamka hayo lakini watu wale hawajatoka mbele yake anatamka hayo lakini watu wale bado wamejificha kilichotokea paka Mungu alipoamua kumwaga damu aliyekuwa wa kwanza kumwaga damu alikuwa ni Mungu alimwagaje damu ili wanadamu wawili hawa wa kwanza waweze kuwa na kumfikia Mungu walimfikia Mungu kupitia ile damu ambayo Mungu alimwaga kwa kumchinja yule mnyama na kuchukua ngozi yake na kuwatengenezea nini vazi la kuwafunika maana walikuwa wanachukua matawi wakifunika jua likichomoka vizuri ndani ya dakika chache matawi yameshafanya nini yameshanyauka sasa Mungu akamchinja mnyama mnyama alipochinjwa kabla hajachunwa ngozi damu ikafanya nini damu ikamwagika lakini sababu gani ya damu kumwagika ni sababu ya wale watu kujificha dhambi ikawaficha mbali na Mungu lakini sasa kumbuka wakaambiwa mkitenda dhambi lazima mtafanya nini so ina maana ili wamfikie Mungu ilibidi lazima mbadala wa mauti ambao waliaidiwa ifanye nini itokee ndio maana yule mnyama ikawa amefanya nini amebeba dhambi za wale watu ndio maana Mungu akawa wa kwanza kufanya nini akawa wa kwanza kufanya nini kumwaga damu lakini sasa wanadamu wa kwanza tunayoona kwenye Biblia kumwaga damu alikuwa nani tukaona Abili ikawa sasa damu anamwaga mwanadamu moja moja ikaanzia kwa mwanadamu moja moja baada hapo tunakuja kuikuta kwenye sura tunayoingia sasa 11 12 inamwagwa kwa ajili ya nini kwa ajili ya kila familia maana kila familia atachinja mnyama kama ni wachache wanaungana na familia nyingine ina maana kila familia anachinja mnyama lakini tukienda kwenye sura 19 20 kwenda mbele tutaona pale kwenye mlima Sinai inachinjwa sasa mnyama kwa ajili ya taifa inatoka kwenye taifa la Israeli inakuja kwa Yesu anamwaga damu kwa ajili ya dunia Bwana Yesu asifiwe inaanzia kwa Mungu inakuja kwa mwanadamu moja moja inakuja kwa familia pale pale kwenye Pasaka tunapenda kuona alafu inakwenda kwenye taifa kwa jumla ya Israeli tukapoona pale katika mlima Sinai inatoka kwenye taifa la Israeli inaenda kwa duniani kote ambao ni inarudi kwa Mungu ambao ni Kristo Yesu Mungu pamoja na sisi tupige Bwana makofi makubwa Sasa twende kwenye sura 11 nimekuwekea msingi ili upate kuona kazi tunayotaka kufanya leo kazi inayotaka umeona damu Mungu akaitumia sana ndio maana kwenye sura ya 9 Mungu anasema hivi asiyepo mtu kati yenu alaye nyama na damu maana kwenye damu pana uhai wa kiumbe lakini akasema akitokea mtu kati yenu akimwaga damu ya mwenzake naye damu yake itafanywaje kuna wakati mwingine wewe shida yako mtu hajamwaga damu kwa ajili yako lakini wewe katika maombi yako ulimwaga damu leo tutaongoza tuombe katika damu uliyemwaga kuomba uliongozwa uombe kinyume na mtu
Uliomba damu yake ilimwagika. Uliomba aligongwa na gari. Uliomba alibutuliwa na kitu akatoka damu. Yawezekana uliomba katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa kawaida ikatokea athari hiyo. Ulimwaga damu. Yawezekana anayekufuatilia ni kwa sababu ya yale aliyofanya kiujinga pasipo kujua. Maana aliyefundisha hayo hakufuatilia na kuona kuna athari gani kwenye damu. Hakujua kama na kwa kwanza kumwaga damu kwa niaba ya mwanadamu ili aweze kumfikia yeye, alikuwa ni Mungu, na baada ya hapo akafungua njia. Lakini kila mwanadamu sasa alikuwa na mwaga kwa ajili yake. Ndio maana Kaini alikuwa kwa ajili yake, Habili kwa ajili yake. Kaini akaamua kupeleka matafutafu yake, lakini na Habili akachagua katika wazaliwa wa nini, wa kwanza, lakini kwa ajili yake, na ya kwake Mungu akatakabali. Lakini tunaona kabisa kuwa sasa inakuwa kwenye kila familia. Inaenda kwa kwenye kila familia. Hebu tuende kwenye sura 11. Bwana Yesu asifiwe. Naomba toka mali kule uliko. Uwe hapa. Toka kila sehemu ulipo, naomba leta kila kitu hapa. Tunataka tufanye kazi leo. Toa akili yako itoke kule ulipo. Shetani amekutoa hapa, amekupeleka mbali. Anajua kabisa athari iliyopo kwenye kugusa damu. Tunataka tuiguse damu, turudi tumwambie shetani ya kuwa sisi ni kizazi kingine. Sisi ni kizazi ambacho wapo kwa ajili ya kufuatilia Bwana. Tangu Bwana alipoamua kuweka maandishi kupitia wanadamu, nataka tufuatilie damu tangu asili yake. Tumwambie shetani ya kuwa damu hukutumia, hukutakiwa kutumia damu wewe. Wewe unifoto na kukopi. Alikopi na kupesi. Nataka tumwambia kuwa alicho kifanya, leo tunakurudisha, tunakupeleka kwenye bustani ya Eden. Kwa wakwanza kutufanya nini? Alimwaga damu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu kuwa karibu na yeye. Tunataka kwenda kumstaki bustani ya Eden. Kwa nini amemwaga damu, ametumia damu kwa ajili ya uharibifu wetu? Wakati umwagaji wa damu inayohusiana na mwanadamu ni kwa ajili ya kumleta mwanadamu kwa Mungu, kumkomboa mwanadamu, kumponya mwanadamu. Maana tutaona kwa huyo mwanakondoo ambayo atachinjwa huyo, palitokea mambo mawili. Palitokea uponyaji. Palitokea na ukombozi kutoka utumwani. Yesu alipomwaga damu yake, kupitia damu ya Yesu tumeponywa. Isaya 53, kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Tumepona. Lakini kwa kupigwa kwake tumepata njia ya kumfikia nani? Ya kumfikia Mungu. Hebu tuende kwenye sura ya 11, kitabu cha Kutoka. Watu wa Mungu tuko kwenye Kutoka. Sema Kutoka. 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 Tulikuwa kwenye mwanzo wa kila kitu, tukakurudisha kwenye mwanzo wa kila kitu. Sasa ni hatuwezi kuongea tu kutoka. Kutoka hii ni ya watu waliokuwa utumwani, lakini sisi tunahitaji kutoka hatua moja twende hatua ya pili. Kama kuna sehemu yoyote iliyoshikiliwa, ni sehemu ya kutoka sasa. Maana watu wale walikaa utumwani miaka mingi, watu wale walitumika, watu wale waliteswa, lakini ilipofika wakati wa Bwana ikawa ni mchakato wa wao kutoka. Nasi tuko kwenye mchakato wa kutoka, maana hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Sema hapana jambo gumu la kumshinda Mungu. Mungu. Nasema hivyo watu wa Mungu, kama utaweka moyo wako vizuri na kwa kipindi cha kutoka, kwa nini usitoke? Kwa nini usitoke kwenye ugonjwa unayokutesa? Kwa nini usitoke kwenye ndoto mbaya zinazokusumbua? Kwa nini usitoke kwenye utumwa na mawazo mabaya? Kwa nini usitoke kwenye utumwa wa kuota ndoto alafu zinaishia kuwa kama za bunuasi? Inaishia kuwa kama za mchana? Ni nani aliyeota ndoto kwenye Biblia sitimie? Ibrahimu akatika ndoto, anaambiwa kuwa uzao wako nitawatoa Misri na mali nyingi. Leo tunakwenda kuona jambo hilo likitimia. Wanakwenda kutoka na mali nyingi kwenye Kutoka sura ya 12. Tuliona Abimeleki akaota ndoto, muota ndoto wa pili, Mwanzo sura ya 20, naye ndoto yake ikatimia. Tulikuja kuona ya kuwa na Yakobo anaota ndoto pale pale akisema kuwa eneo hili linatisha kama nini. Anasema kweli hapa ni nyumba ya Bwana, lakini Bwana akamwambia rudi kule niko kutokea, maana na huko nilimtokea babu yako ama baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesema babu, lakini kwenye Biblia hamna babu. Ili uelewe nimesema tu babu, lakini kinachofanyika hakuna mababu kwenye Biblia.
Kwenye ufalme wa Mungu hakuna nani? Babu. Babu yupo kwenye Biblia. Babu yupo kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwenye Biblia yote yupo baba, baba wa mtu. Hebu twende. Bwana akamwambia, iko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huko. Naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa kabisa. Basi nenda wewe masikioni mwa watu hawa na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, sura ya 11 inatoa mwongozo ya mambo yanayokwenda kutokea kwenye sura ya 12. Umeona Mungu anamwambia Musa kuwa bado ipo pigo moja. Lakini hiyo pigo tayari Mungu alishamwambia Musa kule nyuma ya kuwa nitapiga mzaliwa wa kwanza wa nane wa Farao na wa Misri, na Farao atawafukuza. Atawafukuza. Lakini sasa saa imewadia. Musa ametoa kule kwa Farao katika ile sura ya 10 amekafilika, maana Farao ameshipaza shingo. Musa hakujua kama Mungu naye alikuwa nazidi kumtia moyo wa Farao nini? Kuwa mgumu, ili apate kujitwaulia utukufu. Apate kuonyesha wana wa Yakobo ya kuwa yeye ni Bwana. Nimekuambia jina la Bwana ni jina la nguvu, jina la kazi, jina la kutekeleza nini? La kutekeleza agano. Na mimi nitafundisha majina ya Mungu na maeneo yote. Kuna wakati mwingine naomba, lakini jina naye tumia. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, lakini Yesu alishakuja sasa. Jina majina ya Mungu, nikamwambia nisikilize Bwana. Walokole wengi tumekuwa tukikosea. Usichukue Utatu Mtakatifu kwenye kila sehemu. Ipo sehemu Yesu aliongea akimaanisha Utatu Mtakatifu. Mahali anamwambia Filipo akuwa Filipo, nimekuwa pamoja nanyi siku zote usinitambue. Alikuwa anaongea kuhusu Utatu Mtakatifu. Ipo wakati ambao, wakati wa kuomba, hata Yesu mwenyewe aliomba Baba, Mungu Baba. Lazima muombe Mungu Baba, lakini umpitie nani? Umpitie kwa Yesu. Usijaribu kufanya. Kuna wakati mwingine tunaomba maombi ambayo make sense. Wakati wa kuomba uweze kutumia Utatu Mtakatifu. Maana tunahitaji kumpitia Mungu, kufikia Mungu Baba kupitia nani? Yesu akasema kwa hakuna atakayeweza kumfikia Baba, Mungu Baba, pasipo kufanya nini? So lazima uanze Baba Mungu katika jina la Yesu. Baba aliye mbinguni katika jina la Yesu. Watu wengi wanaomba kwa wanakopitia ndio wanakoomba. There is a time which you should use the Trinity. There is a time that you should use them differently. Not every now and again you should use Trinity. By the time you are praying, you should reach God the Father through Jesus Christ or God the Son. We do make a lot of mistakes. Nasema hivi, mimi nitafundisha majina ya Mungu na wakati wa kutumika. Umeona Mungu amekuwa specific sana, akasema hivi. Anamwambia Musa akuwa kwa jina la Bwana ambayo nilikuambia ni Yehova. Kwa nini aligeuza na kuita Bwana? Maana jina hilo walikuwa naogopa sana Wayahudi. Jina la Yehova ambao Kiebrania ni Yahweh ilikuwa imebakia kutumika na nani? Walikuwa wanatumia makuhani wakati wa upatanisho, lakini na yeye anatumia wakati akiwa mahali patakatifu pa patakatifu. Lakini akiwa sehemu nyingine tu, ndio maana akageuza akasema ni Bwana. Maana jina hilo kitaja ni jina hilo ambao ukifanya mchezo nakufa. Ndio maana kuhani mkuu alipokuwa nakuwa mahali patakatifu patakatifu, ole wake angefanya mabaya. Ndio maana anaingia amefungwa nini? Anaenda mbele za nani? Bwana. Anaenda mbele za Yahwe. Na anataja jina hilo. Ile jina ukitaja ukifanya mchezo papo kwa hapo unatoka. Ndiyo maana walikuwa wanapoenda kutumia jina hilo, mguu umefungwa kwenye kamba. So Wayahudi wakaogopa sana jina la Yahwe, jina la Yehova. Wakaamua sasa waigeuze kuwa Bwana. Lakini bado jina la Bwana. Ndiyo maana
wakati wa kutoa wana wa Israeli na kupigana, anasema kabisa Bwana ni mtu wa vita na jina lake ni Bwana. Hasa wewe unataka kutoka, unatumia Mungu Mwenyezi. Hiyo ni jina la agano ambayo alijulikana nayo kwa wanani, kwa Ibrahimu, Mwanzo sura ya 17. Mungu wa agano ni Mungu Mwenyezi. Lakini sasa anamwambia Musa ya kuwa kwa jina hili hata baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawakunijua kwa jina hili. Lakini kwa jina hilo anakwenda kumuonyesha Farao ya kuwa yeye ni Bwana. Hebu tuende soma. Bwana akawapa watu wao kibali machoni pa Wamisri zaidi ya. Umesikia jina linalotumika? Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Lakini kumbuka, huu ni utekelezaji, kutimiliza nini? Kutimiliza ile jina lake ambayo ya ahadi, ambayo alijitokeza nayo kwenye wakati wa ahadi kule, wakati wa agano kule, akimwambia kwa uzao wako nitawatoa, nitawatoa Misri kwa mali nyingi. Sasa ni Bwana ndio anayewapa kibali machoni pa wa Misri. Ni nani anayewapa kibali? Sema Bwana. Bwana anawapa kibali, anawapa kibali machoni pa wa Misri. Mbona tayari hiyo ni kutimia kwa unabii ambayo anasema miaka mingi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kama utakuwa vizuri leo, mimi naamini ya kuwa nakwenda kutoka kwenye masuala ya damu. Amen. Kama utakuwa vizuri leo nakwenda kutoka, maana kama ni gharama, mimi nasema gharama umekuwa ukilipia. Hata kukaa tu hapa ni gharama. Haiwezekani watoe damu na wewe ukae hapa na uwe mbele za damu ya thamani ambayo ni ya Kristo, alafu bado wakushinde. Ni maana ulikuwa hujajua ya kuwa hii utumiaji wa damu ilitokea wapi. Leo umepata picha ya kuwa wa kwanza alikuwa ni Mungu ambaye alimwaga damu ili Adamu na Hawa waweze kumkaribia. Akamchinja mnyama, ina maana damu ikamwagika, akatumia ile ngozi ya mnyama kuvisha. Tayari nimejificha, maana nimejificha, niko uchi. Tayari akavishwa, akamfikia Bwana, lakini damu ikamwagika. Damu ilikuwa inamwagika kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Damu ilikuwa inamwagika kwa ajili ya uokozi wa mwanadamu. Ilikuwaje sisi damu sasa imwagwe kwa ajili ya kutuangamiza? Haikuwaga hivyo tangu mwanzo. Sema haikuwaga hivyo tangu mwanzo. Hiyo ni hoja ambayo tutapeleka pale kuzimu leo, ya kuwa haikuwa hivyo tangu mwanzo. Tangu mwanzo ilikuwa ni damu ikimwagwa ni kwa ajili ya ukombozi, na wa kwanza ni Mungu, wa pili anakuwa Abili, itakiwa na ndugu yake pia afanye hivyo. Tunaona ya kuwa katika tatu, tunakuja kuona katika tatu, ni sehemu ya tatu ambayo sasa tena sio mtu mmoja kama Nuhu alivyotoa mtu mmoja. Sasa hii inawakilisha kutolewa kwa ajili ya kila nyumba, itakwenda kwa taifa. Lakini sasa hivi damu ilitolewa kwa ajili ya dunia yote. Ndio maana dunia, kwa nini iteseke? Dunia kwa nini iangamizwe na damu? Damu ya wanyama, damu ya mafahali, wakati iko damu ya mnyama ambayo hakuwa na hila, damu ya mwana kondoo wa Pasaka wa Mungu, damu ya mbuzi wa nini? Bwana. Hebu twende kwa jina la Yesu. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Umesikia? Musa akawa mkuu machoni pa wale watumishi wa nani? Misri. Mungu ameanza kumuinua Musa, si ndio? Mtu ambaye hawezi hata kuongea, ambaye alikimbia miaka mingi, akaenda, akarudishwa, akakaa na mifugo. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hushusha watu akitaka kuwatumia watu. Musa alikuwa ni mtu anayetawala pale Misri. Wewe unajua kama Musa alikuwa ni mtoto wa mke mkubwa.
Yule wewe unaona binti Farao, binti Farao si eti binti Farao kama unavyofikiria. Binti Farao alikuwa ni mke wa Farao ambao ni ndugu yake. Na yeye alikuwa pati watoto. Ndio maana alipookota mtoto akasema, Mungu Naeli amenikumbuka, amefanya nini? Amenipa mtoto. Aliyepigiwa Musa angekubali kwenda kukaa pale, Musa ndiye alikuwa anakuwa ni Farao. Lakini alipokataa kuungana na ndugu zake na kufanya vile kuua na kukimbia, ndio maana Ramsi alikuja kufanya nini? Kuchukua nani? Lakini Ramsi alikuwa ni wa mtoto wa mke mdogo wa Farao. Nasema hivi, Musa akaongea kifarao, akaongea kimisiri. Mungu akasema hapa Waisraeli watamchukia tu. Maana Waisraeli wakimuona jinsi alivyonyoa, jinsi anavyovaa, anasema hawa ndio wanatutesa tesa. Lakini Mungu akaenda akampeleka miaka 40 kule jangwani, akaondoa kuwa kama Misri, akaondoa kuongea kama Misri, akaondoa vigezo vyote vya Kimisri, akawa kama wakina Ibrahimu. Maana wa Misri walikuwa wahusiki na masuala ya ufugaji, lakini Mungu anamtoa kwenye masuala ya Kimisri, anamrudisha kwenye masuala ya watu wa Shem ambao walikuwa ni wafugaji, walikuwa ni wahamahamaji na mifugo. Musa yuko kwenye nyuma ya mlima Horeb, yuko kwenye mlima Sinai, nyuma yake anatembea huku na huku. Ina maana Mungu akamrudisha kwenye asili ya nini, baba zake, ili Mungu sasa aje amtumie vizuri. Mungu atakurudisha kwenye asili ya injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atakurudisha kwenye asili ya injili ya kweli ili akutumie vizuri. Musa asingeweza kutumika vizuri hata pale alipokuwa anapayuka ya kwa nani, mbona mnapigana? Akamwambia, nani aliyetufanya kwa mwamuzi kati yetu? Unataka kuniniga kama ulivyomniga nani? Musa akasema, kitumbua kimeingia mchanga. Akalala mbele ya safari pasipofanya nini? Pasipofukuzwa. Lakini mipango yote ya Mungu, mimi nadhani Musa aliwahi hata kujuta kusema kwa kile kiyoyozi ya kule mikono. Hebu pata picha alipokaa pale miaka 20 tu kwanza. Ile jua ya mlima Sinai pale, ile jangwa na mifugo. Na Musa alikuwa mtu amesoma. Mungu anazo njia zake za kurudisha mtu kwenye asili yake. Watu wa Mungu, Mungu hawezi kukutumia kama ya kurudisha kwenye asili yake. Mungu anataka kufungue, Mungu anataka kuondoa vile vitu ambayo unavyo vya Kimisri. Yawezekana bado tabia vya Kimisri, yawezekana chekacheka ya Kimisri, yawezekana kuongea ongea ya Kimisri, yawezekana nyendo za Kimisri Misri, yawezekana chengachenga za Kimisri. Lakini Bwana anataka Michael aondoe chengachenga za Kimisri, aondoe zile desturi za Kimisri, akurudishe kwenye asili ile ya Waebrania. Waebrania walikuwa ni watu gani? Watu wapole ambao wanajali mifugo, wanatafuta malisho ya mifugo, wanaweza wakavunja kambi yao, wakaambia Sakoto, wanaweza kutoka Sakoto, wakaenda kule Gerari, wanatoka Gerari, wanaenda kule wapi? Wanaenda Gibioni, wanatoka Gibioni, wanarudi Betheli. Nini? Walikuwa na uchungu wa kujali mifugo. Musa alirudishwa kwenye asili ya baba zake. Na ndiyo maana mtu huyu mmoja akaweza kuongoza watu wengi wale. Miyahudi bwana shingo ngumu. Hebu pata picha kuwa tayari wamesharuka ruka, wameimba, lakini wanatembea tu kidogo, wanafika kwenye bara, sema Musa. Kwani makaburi ya kuwepo kule Misri? Kinachofuata ni nini? Musa tuchezee bwana. Musa tuchezee bwana. Ulituleta hapa tufe. Sasa sisi wote situko pamoja. Tunafuatwa na yule Farao. Wanapofanya hivyo, guzo ipo. Guzo ya moto usiku, guzo ya wingu usiku, uwepo Mungu upo, lakini wanataka kumrarua Musa. Musa kaanza kulia. Unge wajalije wale. Nasema yote Mungu. Mungu ametuweka kwa muda huu ili tubadilike. Na baada ya kubadilika, haijalishi imetuchukua muda gani, lakini sasa Mungu anakaribia kuanza kukutumia sasa. Anakaribia sasa kukutuma wewe. Anakaribia sasa kufungulia karama zako.
anakaribia kukurudisha kwenye asili ya huduma yako. Maana sasa bila shaka hauwezi kuropoka. Sasa hivi unajua kabisa neno la Mungu linaanza kukaa vizuri kwako. Lazima urudi kwenye msingi wa neno la Mungu la kweli, ndipo Mungu akutumie. Musa akarudisha kabisa mpaka kuwa asili ya mtoto wa Shemu. Asili ya mwangaikaji kule jangwani. Nasema hivi. Hebu tuje tuone Bwana Yesu asifiwe. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa. Tangu yule mzaliwa wa kwanza Farao akitie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza huyo kijakazi aliye pale nyuma ajue la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wanyama, ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yote, wala hutakuwapo mfano wake tena kabisa. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga Wamisri na Waisraeli. Tena hawa watumishi wako wote wataniteremkia kwangu mimi, na wote nisujudia wakisema, toka wewe na hawa watu wako wote wakufuatao, na baada hayo nitatoka. Basi akatoka kwa Farao na hasira juu kuu. Bwana akamwambia Musa, Farao atasikiza ninyi kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri. Musa na Harun walifanya ajabu hizo zote mbele ya Farao. Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Maana sasa Farao ni Bwana sasa. Musa anagafilika, maana Farao kashamwambia kuwa, Bwana utakapoona uso wangu tena. Na Musa kwa mwema amesema, vyema, nami sitaona uso wako, lakini utaona kwenye sura ya 12 akiwaita Musa na Haruni. Alisema wasione uso wake, lakini atawaita akiwaambia kuwa, nendeni mkamwabudu Bwana, mkamtolee sadaka, nami mnifanye nini? Mnibariki. Nasema hivi watu wa Mungu. Je, wana wa Israeli walipigana? Je, walipigana? Kwa nini hawakupigana? Nasema hivi, sometimes we do make a lot of mistakes. You need to be saved from your enemies. Kwenye utumwa mkubwa Mungu anataka kutoe, lakini umefundishwa njia zingine, ndio maana inakuwa ngumu sana wewe kutoa kwenye utumwa wako. Nasema hivi, kuna wakati unahitaji kunyamaza kimya uone ukubwa wa Bwana. Lakini Mungu anapopanga mchakato wa kutoa kwenye utumwa wako ama mahali uliposhikiliwa, lakini wewe sasa unatumia mbinu zako. Hebu nionyeshe ni wapi ambao Musa alitumia chochote ambacho hakuambiwa na Mungu. Anataka kula vikafilika, lakini Bwana, mbona umenituma mbele ya nilikwambia Farao huwezi kubali? Mungu anamwambia, hata sasa Farao moyo wake utakuwa mgumu ili nijitwalie utukufu, upata picha. Lakini Mungu anamwambia Musa, lakini bado Musa haelewi somo. Nasema hivyo kwa Mungu. Musa akufanya lolote pasipo kumshirikisha Mungu. Usifanye lolote pasipo kumshirikisha Mungu. Usitende jambo lolote. Usiombe kinyume na mtu. Usifanye jambo lolote kwenye maisha yako pasipo kumshirikisha Mungu. Na chochote unachotakiwa kufanya upate mwongozo kutoka kwa Mungu. Watu wengi sana wanakwenda kiakili zao, kimawazo yao. Nasema hivi watu wa Mungu, hata hali ikiwa ngumu namna gani, usienende kwa akili yako. Msikilize Mungu. Hebu pata picha, ungekuwa Musa, ungevumilia yale ambayo Farao alikuwa anafanya? Lakini hebu, kwa nini Musa alikuwa anagafilika? Mungu akamwambia Musa ya kuwa, na kutuma, lakini Farao atawaruhusu mfanye nini? Nami nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Lakini kwa nini Mungu anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Kumbuka ya kuwa kizazi cha kwanza ambayo ni wakina nani? Kizazi cha kwanza ambayo ni wakina Lawi, wakina Yusufu,
wakina Rubeni, wakina Isakari, wakina Gadi, wakina Dani, wakina Ashiri, wakina Simeoni, na wakina Yuda tayari walishatoweka. Kizazi cha pili, wakina Gersoni walisafanya nini? Wakina nani? Amramu walishafanya nini? So, pata picha, watu hawa wamekaa, ina maana hawakuwa na nafasi ya kutafuta uso wa Mungu na kujua Mungu wao. Wao walikuwa ni wanatumika na kuteswa. So, Mungu alihitaji pia katika mateso haya, kata kwa wakua, lakini pia awafundishe, wapate kumjua yeye na ukuu wake. Ndio maana akaenda kwa jina la Bwana, jina la Yehova, jina la Yahweh. Nasema hivi, wewe umekuwa ukiomba kwa jina gani? Unavoomba upewe, unaomba kwa jina gani? Mara nyingi watu wengi wanaomba kwa jina la Yesu, wanaomba, wanamuomba Yesu. Je, ni sahihi kumuomba Yesu? Don't dare make any mistake. Tunamuomba Baba Mungu, lakini tunampitia Kristo. Akasema kuwa hakuna atakayeweza kumfikia Baba yangu pasipo kupitia. Hasa wao wanapomuomba Yesu. Ni sawa Saganda. Lakini sasa unapomuomba Mungu ni kwa jina gani? Mungu alijulikana na majina mengi. Ndio maana nasema hivi. Hebu niende kwenye sura 12 lakini mimi najua kabisa kwa inatakiwa nije nikufundishe majina ya Mungu. Kumbuka kwa watu wa Mungu, Yesu aliomba Baba yake. Ipo wakati wa kutumia Utatu Mtakatifu. Ipo wakati wa kutokutumia Utatu Mtakatifu. Nasema hivi watu wa Mungu, angalia hata wale wanafunzi wa Yesu walipofanya nini. Walipoomba wakina Paulo, waliomba vizuri mno. Lakini wacha nikwambie, ipo mambo mengi sana. Unaona, unapata picha ya kwa nini hata maombi sasa hivi nataka kupanga kwanza kufundisha watu baada ya sasa miaka miwili. Ni kwa sababu utaombaje? Kama kawa wakula, mimi makao lazima nikufundishe kuomba. Hebu tuende kwenye sura ya 12, tayari sura ya 11 tumeona maandalizi kwa ajili ya sura ya 12. Tuone hakuwa je, inakwenda kutokea nini? Farao ataendelea kushupaza shingo? Hebu twende. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Umeona sasa? Hiyo ni mabadiliko sasa. Sio tena kwa juu ya mtu mmoja mmoja. Yakobo alikuwa anatoa kwa ajili yake. Watoto wanatoa kwa ajili yao. Lakini sasa hii inatolewa sasa kwa kila nyumba. Ina maana kila nini? Kila familia. Kila maana kila familia kwenye Misri palitokea nini? Kilio. Lakini ina maana sasa hiyo damu ambayo itamwagwa ya mwana kondoo huyu wa Pasaka itafunika kila familia, ili kila mzaliwa wa kwanza kwenye familia asifanye nini? Asife. Lakini mahali ambapo yule malaika atapita na kukosa kuona damu, basi bila shaka mzaliwa wa kwanza. Lakini mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu anapokufa, na mzaliwa wa kwanza wa wanyama pia wanafanya nini? Wanakufa. Lakini hao wazaliwa wa kwanza wa wanadamu walikuwa ni watoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watoto wa nini? Wa kiume. Na kwa nini wanyama nao wafe? Wanyama walihitaji kufa kwa sababu wanyama wa Misri palikuwa na miungu mingi. Jana nimekuambia Mungu ng'ombe dume, bull god. Tena alikuwa bull gods, walikuwa wawili. Palikuwa na ng'ombe jike, Mungu ng'ombe jike.
Ng'ombe, kondoo, nini? Dume. Mungu chura. So bila shaka palihitajika hata na hawa wakina ng'ombe jike na ng'ombe dume nao, na wao pia mkono wa Bwana uwe juu yao. Ndio maana na wanyama pia wazaliwa wa kwanza wote, ili wa Misri wajue kabisa ya kuwa walikuwa wanaabudu miungu mingine, lakini hiyo miungu ilikuwa ni mfano tu, wapate kujua ya kuwa Mungu ya Waebrania ni Mungu aliyekuwa ni wa kweli, ni Mungu mwenye mamlaka. Ndio maana Mungu akasema kwa jina lake la Bwana hakutambulika nayo hata kwa wale waliyepita, lakini kwa jina hilo Farao ataona kweli ya kuwa Mungu ni Bwana. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila mme wa mwaka mmoja. Mtatoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka. Umeona? Mara nyingi wewe uja note hapo. Mtatoa kwenye mwana kondoo ama mwana mbuzi. Mwana kondoo ama mwana mbuzi. Mwa mwaka mmoja, lakini asiyekuwa na ila, asiyekuwa na matatizo. Lakini watu wa Mungu, umeona wanaambiwa ya kuwa wakati huo wao watatoka, lakini itakuwa ni mwezi wa nini? Itakuwa ni mwezi wa kwanza. Lakini wakati huo ilikuwa ni mwezi wa nne. Ina maana kumbuka ya kuwa wana Israeli taifa ilikuwa inaanzia pale katika kuchinjwa kwa yule mwanakondoo ama mwanambuzi, tayari taifa ilikuwa inaanzia pale. Ndio maana ilipofikia kifo cha Yesu, kumbuka ya kuwa tena ikaanzia tena kutokea kwa Yesu nini? Kuhesabiwa. Kuanzia pale, ndio maana Wayahudi wana kalenda mbili. Wana kalenda ya kidini na kalenda ya kawaida. Kalenda ya kidini inaanza mwezi wa Abibu, ambayo ni mwezi wa nne, lakini kalenda isiyokuwa ya kidini ambayo ya kawaida inaanza mwezi wa saba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya miaka mingi walikokuwa kule utumwani, wale wa Babeli wa Wakaldayo walikuja kuibadilisha ile mwezi wa Abibu, lakini kwa jina wakaita mwezi wa Nisham. Mwezi wa Nisham na mwezi wa Abibu zote zinaendana, ni mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kabisa ya kuwa tutakapokwenda kwenye mwezi wa tatu kuelekea mwezi wa nne, tutakuwa na nini? Tutakuwa na Pasaka. Ina maana hapo ndio mwanzo wa nini? Wa mwaka wa wale. Lakini kumbuka ya kuwa mtu anapompokea Kristo, anampokeaje Kristo? Anaamini ya kuwa Kristo alikufa na Mungu Baba alimfufua, na anakiri ya kuwa Kristo ni Bwana. Lakini kwa wakati huo mtu anazaliwa upya, anaanza sufuri. Bwana Yesu asifiwe. So Waisraeli taifa litaanzia hapo katika tukio hilo. Lakini pata picha ya kuwa huyo mwanakondoo ama mwanambuzi asiyokuwa na hila, moja kwa moja anawakilisha kuzaliwa kwa Yesu, kuteswa kwa Yesu, na kufanya nini? Na kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Ndio maana tukio hilo uwe makini upate vizuri, maana nitakuja kuiunganisha tutakapofika kwenye kitabu cha nini? Mathayo, ama vitabu vya Injili, katika kile kipengele cha nini? Cha kufa kwa Kristo. Hebu twende kwa jina la Yesu. Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba. Ilikuwa inachinjwa jioni ya saa ngapi? Walimchinja saa 9 ya jioni. Kumbuka ya kuwa kinachofanyika ni nini? Watu wale, ukisoma Biblia Kiingereza inasema ya kuwa on the twilight. Twilight ina maana jua inapofanya nini? Jua inapozama. Ndio maana Wayahudi wao siku yao inaanza wakati gani? Inaanza jua inapozama. Ndio maana Wayahudi ikifika siku ya Ijumaa jioni, wakati jua inazama, tayari wameshaanza siku, ina maana siku ya Sabato imeshaanza. Na maana ufanye chochote mpaka kesho tena jua inapofanya nini?
inapozama tayari Jumapili nafanya nini inaanza. Na hii ndio inayefanya Yesu alimaliza siku ngapi? Siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Alimaliza siku tatu. Maana alikufa saa ngapi? Saa tisa. Na akazikwa kabla siku ya sabato kufanya nini? Kuanza. Ina maana alizikwa kabla ya jua kutaka kufanya nini? Ina maana alizikwa siku ya Ijumaa, lakini jua ilipokuwa inazama, sabato ikaanza, na kesho yake jioni jua ilipokuwa inazama, Jumapili ikafanya nini? Ikaanza. Ina maana Yesu alimaliza siku ngapi? Siku tatu. Ndipo akafanya nini? Akafufuka. Lakini watu wa Mungu, alichinjwa saa tisa. Lakini je, Yesu alikufa saa ngapi? Yesu alikufa saa tisa. Na mara nyingi watu wengi wanaambiwa kuwa Yesu alikuwa ni mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Watu wa Mungu, ni kweli Yesu aliwakilisha yule mwanakondoo wa Pasaka ambaye walimtoa ama walimchinja Wayahudi. Vigezo hivyo Yesu alivikidhi. Huyo mwanakondoo wa Pasaka alikuwa asiyekuwa na hila. Lakini je, Yesu alikuwaje? Yesu alikuwa ama alikufa pasipo kutenda dhambi. Hebu pata picha kuwa hata yule hakimu Pilato. Pilato akasema ya kuwa hakuona dhambi ambayo alitenda Yesu. Na kumbuka ya kuwa msisitizo ya Wayahudi ndiyo ikafanya yeye amtoe Yesu ili wafanye nini? Wamuue Yesu. Yesu akutenda dhambi. Yesu akuwa na hila. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kuwa, tutaona kuwa huyu mwanakondoo naye, nyama inavyoliwa mfupa itafanywaje? Haitavunjwa. Ina maana na Yesu naye tuliona ya kuwa ama tutaona ya kuwa wakati wa kufa kwake, alipokufa, ina maana baada ya kufa kwake wale watu walitaka waharakishe, maana siku ya sabato ilikuwa inakaribia, wakaenda wakavunja mguu wa yule mwizi wa kulia na kushoto. Lakini walipomwendea Yesu wakakuta tayari ameshafanya nini? Ameshakufa. Na tayari kilichotokea ni nini? Wakahakikisha kuwa amekufa kweli, lakini kwa kuchomwa mkuki ubavuni ukatoka damu na maji, ili itimie nini? Hiyo kutofanya nini? Kutovunjwa mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende mstari wa 8. Watakula nyama yake usiku ule ule imewekwa motoni, pamoja na mikate isiyotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala kuokwa majini, bali imewekwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali katika bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamna hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni, na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Umeona, atafanya hukumu juu ya miungu yote. Ina maana kinachogusa wazaliwa wa kwanza, kinachogusa wa Misri, kinachogusa mifugo ama wanyama wote wanayefugwa, ilikuwa inagusa miungu ya Misri. Lakini tunaona ya kuwa inaliwa na mkati usiotiwa nini? Usiotiwa chachu. Bila shaka kwenye Biblia chachu imewakilisha dhambi sana sana. Ni mahala pamoja tu ambayo chachu imetajwa pa mazuri. Pale ambapo Yesu alitoa mfano wa ufalme wa Mungu unafananishwa na mwanamke aliyechukua nini? Aliyechukua pishi la unga akachanganya na nini? Na chachu kidogo, nayo ikaumuka. Umeona, ni hapo tu. Lakini maeneo yote chachu imewakilisha dhambi. Ndio maana umeona Yesu alikuwa anaambia watu, jitengeni na chachu ya nani? Ya Mafarisayo. So ina maana chachu hapo iliwakilisha dhambi. So mtu ambaye anasema kuwa
pombe inaruhusiwa kunywa, bila shaka pombe inatengenezwa na nini? Inatengenezwa na chachu. Bila shaka kama Mungu alikataa hata mkate uliyetiwa chachu wasile, bila shaka Mungu yuko kinyume na nini? Yuko kinyume na chachu ambayo inatengeneza pombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nyama ya kuchomwa tu. Amina. Ni nyama ya kuchomwa, lakini kuliwa na nini? Na mboga za uchungu. Mboga za uchungu yalikuwa ni mboga ambao ukiwa kwenye mdomo kila ina maana machozi yanatoka. Ina maana hii ilikuwa inawakilisha yale mateso ambayo watu hawa walifanya nini? Waliteswa Misri. Lakini kuchomwa juu ya mti, kuchomwa ile nyama juu ya mti iliwakilisha Kristo kuangwa juu ya nini? Juu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu hiyo ilitakiwa pia ipakwe katika nini? Katika kisingiti na katika mwimo, si ndio? Lakini kwenda pakwa sehemu tatu. Inapakwa juu, inapakwa kulia na kushoto, ambayo ukichora mstari wako tayari ilikuwa inatoa alama ya nini? Alama ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine ina maana nitakapoona alama ya msalaba nitafanya nini? Nitapita juu. Ndio maana alama ya msalaba iliokoa hata wale watu wa agano la kale. Alama ya msalaba ndio ukombozi kwetu, maana msalaba kwa anayeelekea mautini ni upuzi mtupu, lakini wanayeelekea uzimani ni faida tele. Ndio maana katika msalaba sisi tumepata kufanya nini? Tumepata kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuamo. Nami nitakapoiona ile damu itapita juu yenu lisiwapate pigo lolote likawaribu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nani mtaifanya hiyo sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya hiyo sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate sio chachu muda siku saba. Siku ya kwanza mtaondoa chachu yote isiyo katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu ana budi kula. Hivyo tu ifanyike kwenu. Nani mtaitunza ile sikukuu ya mikate sio chachwa, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mwezi wa kwanza, siku ya mwezi wa 14 wakati wa jioni, mtakula mikate sio chachwa hata siku ya mwezi 21 jioni, muda siku saba, isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi yake atakatiliwa mbali na mkutano wa Israeli, akiwa mwenye kukaa katika hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi. Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate sio chachwa katika makao yenu yote. Hapo ndipo Musa akaita wazee na kuambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamii zilivyo mkamchinja. Tayari Mungu anatoa maagizo hayo kwa Musa. Lakini muona ya kuwa wanaambiwa ya kuwa ndani ya siku saba wasile mkate uliyetiwa chachu. Na watu wa Mungu, Yesu aliwakilisha yule mwanakondoo na mwanambuzi, lakini pia Yesu aliwakilisha mkate. Yesu ni mkate wa uzima. Na kumbuka ya kuwa katika huo mwezi wa Abibu ama Nishani panakuwa na sikukuu mbili kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikaja ikaongezeka moja, zikawa sikukuu tatu. Sikukuu ya kwanza inakuwa ni hiyo ya Pasaka, alafu inakuwa ni ya mkate usiochachua, alafu inakuwa na sikukuu ile ya malimbuko ama limbuko, ambayo ilikuwa ni Jumapili ya kwanza baada ya nini? Baada
ya Pasaka. Sasa tunaona ya kuwa huyu mwanambuzi mwanakondoo anatakiwa chaguliwe siku ya ngapi? Siku ya kumi. Siku ya kumi alafu inakuja kuchinjwa siku ya 14. Na kuanzia siku ya 14 mpaka siku ya 21, ina maana siku saba wanafanya nini? Hawali chochote kilichotiwa nini? Mkate kilichotiwa chachu. Lakini anachaguliwa tarehe kumi mwezi huo wa kwanza, ambao ni mwezi wa Habibu. Ama baadaye ukienda kwenye Biblia wakati ule wa utumwani na kurudi, utaona inaitwa mwezi wa Nishani. Lakini inawekwa siku nne ili kama anayo mapungufu, anayo dosari yoyote, basi hizi siku nne imetosha kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya 14 basi atachinjwa. Watu wa Mungu, nasema hivi, damu ilitumika vizuri sana katika Agano la Kale. Tunaona sasa damu sasa hapo inakwenda kuokoa kila familia. Kama nilivyokuambia ya kuwa Mungu ndio wa kwanza kumwaga damu, kuchinja mnyama na kuchukua ngozi yake, kuvisha uchi wa Adamu na Hawa. Na Adamu na Hawa wakapata replacement. Na maana badala wao kufa, mnyama yule akafa kwa ajili yao, kisha wao wakapata kumfikia Mungu na hata kuongea na Mungu. Tunaona pale kwenye sura ya 4 kitabu cha Mwanzo ya kuwa Abili anafanya nini? Abili anamtolea Bwana kondoo. Lakini unaona anatoa mtu mmoja mmoja. Isaka akatoa kama mtu mmoja. Ibrahimu anatoa kama mtu mmoja. Na tukienda kwa Yakobo anatoa kama mtu mmoja. Lakini tunapofikia sasa, kwa sasa kwenye sura 12, tunaona kuwa itakuwa ni kila familia. Lakini tayari tunapokwenda mbele, nimesema ya kuwa tutaona kuwa itatolewa kwa ajili ya taifa. Pale kwenye sura 18, pale katika mlima Horeb pale, ambao Mungu atakuwa anafanya nao agano taifa la Israeli. Maana baada ya Pasaka, taifa linaanza sasa. Taifa la Israeli linaanzia hapo kwenye Pasaka. Wanapotoka pale, taifa linaanzia pale. Baada ya hapo sasa, kinavotolewa sasa, haitakuwa kwa ajili ya familia tena. Familia inaishia hapo. Wakitoka wanatoka kama taifa sasa la Israeli. Wanapokwenda kwenye mlima Sinai pale, tutaona kabisa kuwa tayari Mungu anapofanya agano nao sasa, ina maana Musa anatoa kama anachinjwa kondoo sasa, lakini kwa ajili ya taifa. Lakini tunaona kwenye agano jipya ya kuwa Yesu naye alipomwaga damu yake, hakumwaga kwa ajili ya tena taifa la Israeli. Alimwaga damu kwa ajili ya mataifa yote, akamwaga damu kwa ajili ya watu wote. Ndio maana watu wa Mungu, damu imekuwa ikinena mema upande wa mwanadamu. Ndio maana Mungu alikuwa makini sana akisema ya kuwa asiopo mtu akula nyama na damu, maana kwenye damu pana uhai wa kiumbe chake, uhai wake. Lakini akasema ya kuwa mtu atakaye mwaga damu ya mwingine, na damu yake itamwagwa. Lakini mara nyingi tumekuwa tukimwaga damu hata kwenye ulimwengu wa kiroho, hata kwenye ulimwengu wa kawaida. Maana wewe umekuwa ukiomba kinyume na watu, unasema nachinja mchawi kwa jina la Yesu. Uliwachinja wangapi? Je, walipokufa, je, damu hiyo haikumwagika? Je, walipogongwa na gari ulivyoanuia mabaya, je, ukumwaga damu? Kuna wakati mwingine ambayo kiroho ulimwaga damu. Kuna wakati ulimwaga damu. Lakini mimi nataka leo nataka tuchukue wote walie tustaki kutumia damu, waliyefanya mabaya kupitia damu, waliyetulowa kupitia damu. Tunahitaji kuwabeba na kuwapeleka kwenye bustani ya Eden. Tumwambie Mungu ya kuwa wewe ndio uliyekuwa wa kwanza kuchinja wanyama. Je, ulichinja mnyama kwa ajili ya kuangamizwa kwa mwanadamu, ama kwa ajili ya kukombolewa kwa mwanadamu? Je, damu iliyomwagwa mwanakondoo mbona iliokoa familia za kinini za Kiebrania kule Misri? Mbona damu iliyomwagwa pale katika mlima Sinai iliokoa taifa la Israeli? Mbona damu iliyomwagwa pale katika mlima wa Golgotha pale katika msalaba naye imetuokoa? Inakuwaje kuna watu wamenuia mabaya kwenye damu? Imekuwaje ya kuwa mashetani yanafuatilia maisha yetu kwa sababu ya damu aliyepewa? Lazima leo tubebe vyote hivyo, turudi pale kwenye mlima wa Golgotha pale. Lakini tunayemstakia ni nani? Tunamstakia Bwana, lakini tunapitia yule aliyeninginizwa pale Golgotha, ambao ni Kristo Yesu. Lakini lazima tuende kwa Mungu.
na baraka mastaka kwa Mungu tukipitia kwa Yesu. Ya kuwa kwa nini damu inene mabaya juu yako? Kwa nini damu inene mabaya juu yako? Kwa nini eti unajikunakuna eti mtu katuma majini wewe yani uwezi kutulia mtu wa Mungu sema hey, fulani. Na da huyo bwana acha kabisa. Anajikuna bwana wewe. Acha kabisa. Yani tayari ile kaka anaanza kuwa na mashaka anasema what is not happening. Msio mzarabu nikitembea naye same zile yenye same yenye makini atakuwa vipi? Same yenye makini yule udada atakuaje? Damu inayenena mabaya juu yako leo tunataka tuondoe. Iko damu ya Yesu Kristo inayenena mema juu ya maisha yetu, inayenena mema kwa ajili ya mataifa yote. Lazima hata hao waliotunenea mabaya kwenye damu inayetesa maisha yetu, lazima na wao tuwanenee mema leo. Lazima na wao wakombolewe leo. Lazima tunyamazishe damu zote hata kwa ajili ya nchi yetu. Nami nasema hivi, leo nataka tuende mbele za Bwana na damu ya Yesu Kristo itanyunyizwa katika nchi yetu. Mvua angalau naona jua angalau tumekuwa tukiomba, naona kabisa joto kidogo limepungua mchana, lakini nataka sasa Bwana mvua ya amani ifanye nini? Iendelee kunyesha. Ndio joto limetulia kabisa mimi na ukitembea mchana sasa hivi ile joto inatulia kabisa. Kuna kawingu nguzo ya wingu ambayo inatawala jua, lakini tunataka mvua ya amani fanye nini? Inyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende malizia, nataka niombe na mtu mmoja. Nanyi toeni tawi la isopo mkalichove katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na mimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili apige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa nao milele. Itakuwa hapo mtakapoisikilia hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapouliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga Misri akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana Yesu asifiwe. Isopo. Matawi ya mti wa isopo ni matawi ambayo yanakuwa kama yana manyoya manyoya. So ilikuwa ni ukitumbukiza kwenye damu inashika damu vizuri, walikuwa wanatumia kwenye upaka damu. Ilikuwa ni matawi ambayo yana manyoya, yani inakuwa nzito alafu ina kama manyoya. So ukitumbukiza kwenye damu unaweza kupaka ni kana kwamba unatumia brush. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pata picha ya kuwa wanaambiwa wasitoke nje mpaka asubuhi. Watu wa Mungu, kaa chini ya msalaba. Uwe chini ya msalaba ili uwe salama. Usipokuwa chini ya msalaba, bila shaka anapopita juu atakuangamiza. Nasema hivi watu wa Mungu, usalama kwa sasa hivi ni msalaba wa Yesu. Usalama ni Bwana Yesu. Yeye kama safina yetu, yeye kama nguzo ambayo tuko chini yake. Lazima tuwe chini ya Kristo. Watu wa Mungu, dunia imekaa kushoto sasa hivi. Dunia imekaa kushoto. Kama huwezi kumwamini Mungu au simwamini mchungaji, hata mimi usiniamini. Angalia tabia zangu na njia zangu ndio niamini. Lakini vizuri sana ukiamini anayetenda kazi ndani yangu. Maana watu wa Mungu, shetani anatenda kazi sasa hivi. Mtu anayesema uongo unaweza ukashangaa ukasema mchungaji George, pastor. Pastor lying. Nasema hivi watu wa Mungu, hata wewe tutaangalia matendo yako. Hatuwezi tukakutambua wewe kwa sababu unasema mimi nimeokoka. Mungu ilibidi kabisa yule malaika aliyemtuma, alikuwa ni malaika yupi? Alikuwa ni malaika wa uso wa Bwana.
Malaika huyo akasema hivi nitakapopita, nitakapoona damu. Lakini Mungu atakapoona tabia zako na njia zako na hatua zako, hapo ndipo sasa mabaya yale yataamrishwa yatapita juu. Lakini kama mabaya yale yanakuja kwako, yanakuta kuwa mabaya ndio unayetenda, balaa ndio unayetenda, mambo ya kishetani ndio yamejaa maisha yako, bila shaka mabaya yale hayawezi kupita juu. Mabaya yale yanapita kwako. Mabaya yale yalipita juu kwa sababu palikuwa na alama ya utakaso. Damu, pasipo damu hapana ondoleo la nini? La dhambi. Ndio maana nasema hivi, pasipo damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo imekukomboa, damu ya Yesu ambayo inanena mema kwa ajili yako, damu ya Yesu iliyomwagwa kwa ajili yako, damu hiyo inene mema kwenye maisha yako. Lakini nasema hivi, ukiendelea kutenda dhambi, bila shaka, hebu kila mtu akae katika utakatifu, na utakatifu huo iwe katika ukombozi wa damu ya Yesu, mabaya yote yatapita juu. Tunataka leo tuweke na Bwana agano ya kuwa damu ilimwagwa kwa ajili yetu, kama damu ilimwagwa kwa ajili ya familia za wana wa Israeli, nao mabaya yote iliwakwepa. Kwa nini mabaya haya yanakunyemelea? Kwa nini mauti yanakunyemelea? Kwa nini bado unajisikia sauti sauti? Ha, ha, ha. Mbona eti uko singizini lazima usikie sauti za ha? Kwa nini lazima usikie? Eti pako toko singizini. Ipo damu ambayo ilinuliziwa, ilinenewa kuwa, ikatamkiwa sauti ambayo leo tunataka tuifute kwa damu ya Yesu. Na kuanzia leo tunataka damu ya Yesu ikufunike, ili chochote kibaya kitakachokuja kipite juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Malizia, nataka niombe. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi. Katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya fungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa nyumba wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana pakuwa na nyumba hata moja isipokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema. Akawaita nani? Musa na Haruni. Lakini sura ya 10 tukaona Farao akimwambia Musa kuwa ondoka mbele yangu, lakini ukiona tena uso wangu utafanya nini? Utakufa. Ukiona uso wangu utakufa. Na Musa anamwambia hivi, nami sitaona uso wako tena. Lakini sasa Farao mwenyewe anawaita. Nasema hivyo kwa Mungu, haijalishi watu wamesema nini juu yako, haijalishi ulifukuzwa namna gani, wale wale waliokufukuza wataamrisha uende tena kwao. Musa tayari anaamrishwa arudi tena, lakini sasa anarudi, ina maana Farao sasa anajinyenyekesha sasa, anashuka sasa, anawaruhusu sasa waende na wake zao, waende na watoto wao, waende na ng'ombe zao, hata wakwato wasifanye nini, wasiache. Lakini sasa sio tu na hivyo tu, na mali za Misri pia wanafanya nini, wanaondoka nayo. Watu wa Mungu, nasema hivi, Bwana yupo kwa ajili yetu. Na kama yupo kwa ajili yetu, tunataka tumuone Bwana leo kwa ajili yetu. Ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, nendeni. Wanafukuzwa au wafukuzwe? Wanafukuzwa. Ni yule aliyekuwa anasema mwezi kwenda Bwana. Hebu fanyeni hizo sasa, toeni dhabihu zenu hapa hapa. Ama nendeni, acheni watoto na mifugo. Nendeni, lakini mifugo ifanye nini? Ibaki. Sasa anasema ondokeni na kila kitu, na anaomba na yeye afanye nini? Hata barikiwe. Kamtumikieni Bwana kama mlivyosema, toeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, nendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisi nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka. Umesikia? Wamisri nao wanasema Bwana Miyahudi waondoke. Habari za Miyahudi wafanye nini? Waondoke, maana hapa tutakwisha.
Hasa hapo ndio Wayahudi sasa wanapeleka hoja kwa bwana mama kwatu anipe hizi na mimi. Nipe hizi nyereni zako hizo dhahabu. Toa toa. Unasema yeye chukua chukua chukua. Yaani kibali kile kinakuja baada ya hutisha Mungu kutamalaki katika Misri. Ndio maana wakaipora ile inchi. Haikuwa nyepesi. Eh bwana mama mushi kutoa hiyo gauni yako. Unatoa kwa rahisi bwana chukua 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 mimi. Ni wakapora inchi. Hebu twende. Watu wakachukua unga wa mkate, wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatua chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zote, nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata akawapa kila walichokitaka, nao wakawa walijaliwa kupendeleaje wakati tayari tumeshafiwa. Wenzenu tumefiwa, bado tunayo maiti leo. Maiti hawajazikwa. Kwa hebu wana wakati mwingine Bwana anajalia yani kibali kwa njia tofauti sana. Hebu wana hiyo kibali. Mtu bado hajazika lakini namwambia Bwana nimekuja hapa, hebu toa viatu vile nilivyoona vya. Hai hili la uliyekuwa umevaa jana. Eti kibali haichukueni, chukueni. Je, kibali chako je unajua Bwana ameweka katika njia gani? Hebu ona jinsi kibali hicho kilipokuwa katika sehemu mbaya. Ndio maana ukisema Biblia ya Kiingereza inasema ya kuwa waliipora nchi ile. Nchi ile iliporwa, ukisoma Biblia ya Kiingereza. Hebu twende. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000 watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Na kundi kubwa la watu waliochangamana nao wakakwea pamoja nao na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana, nao wakaoka mikate isiyochachwa ya ule unga waliochukua walipotoka Misri, maana haukutiwa chachu kwa sababu walitolewa watoke Misri wasiweze kukawia. Nao walikuwa hawajajifanyia tayari chakula. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Bwana akamwambia Musa na Haruni, ami ya Pasaka ni hii. Mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri ndipo wapo atamla Pasaka. Akae kwenu wale ugeni na mtumishi aliyeajiriwa asimle Pasaka. Na aliwe ndani ya nyumba moja, msiichukue nje ya nyumba nyama yake yote, wala msivunje mfupa wake wao wote. Na wafanye jambo hili mkutano wa Israeli wote. Na mgeni atakapoketi pamoja nawe na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka, waume wake wote na watahiriwe, ndipo hapo akaribie na kufanya Pasaka. Naye atakuwa mfano mmoja na mtu aliyezaliwa katika nchi, lakini mtu yeyote asitahiriwa simle. Sheria ni hiyo moja kwa mtu aliyezaliwa kwenu na kwa mgeni akae katika nchi yenu ugenini. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli wote kama Bwana alivyoagiza Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Ilikuwa siku ile ile moja Bwana akatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa majeshi yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila shaka watu hawa 600 walikuwa ni wanaume tu wanayevuta upanga, maana kwa majeshi, na maana watu wanayeweza kwenda kupigana. Of course wanaume wote walikuwa na uwezo wa kwenda kupigana. So ina maana watu 600 walikuwa ni wanaume tu wanayeweza kwenda kupigana. Pasipo kuhesabu wa mama, pasipo kuhesabu watoto, ina maana kwa jumla walikuwa zaidi ya watu 3 million. Lakini 3 million hawa wakaongozwaje na mtu mmoja? Hakuna kipasa sauti. Nasema hivi watu wa Mungu. Mungu akiwa pamoja nawe, hakuna jambo linaloshindikana katika maisha yako. Nasema ya kuwa Mungu atarejesha kibali chako leo. Amen. Lakini
kuna kipengele ambacho nitaongelea kesho maana bado sura 13 inaendelea kuhusu wamekaa miaka 430 na wanaondoka na miaka mwaka gani wanaondoka? Wanaondoka mwaka wa 1446. Tunapata hesabu hii wapi? Hesabu hii inapatikana ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 6 na mstari wa kwanza. Pale imeandikwa ya kuwa alipokuwa anaanza kujenga hekalu nane Suleimani ilikuwa ni miaka 480 baada ya Israeli kufanya nini? Kuanza safari ya kutoka utumwani Misri. So Suleimani alianza kujenga ile hekalu mwaka gani? Alianza kujenga mwaka wa 966. Ukijumuisha miaka 966 ukijumuisha na miaka 448 bila shaka utapata kwenye 1440 huo ndio wakati ambao wanatoka. So tunasisi kama wanagizo kuu tumetumia hesabu hiyo kwa sababu iko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaendelea kesho katika hapo na mahesabu hayo na wewe. Lakini nataka niombe kama kuna mtu mwenye swali. Na kesho nitaona umejifunza mambo gani. Yapo mambo mengi tulijojifunza lakini niweke kipengele cha kesho. Tutaona tumejifunza nini katika jambo hilo. Lakini kumbuka ya kuwa hiyo ni picha kwenye Agano Jipya kuhusu Yesu na kifo chake ambao hiyo mimi nitakuja kuunganisha. Nitafundisha kuhusu Pasaka baada ya pale likuwaje. Na kwa nini sisi sasa hivi atuli mwana kondoo tunatumia mkate pamoja na jiwisi ama na Coca-Cola. Bila shaka nitakufundisha hayo yalikuwaje na je Yesu je alikula Pasaka alikula Pasaka siku gani? Alikula Pasaka siku ya Ijumaa. Maana tayari usiku ulishaingia, ina maana Ijumaa ilianza Alhamisi jua inavyozama. So ina maana Yesu alikula Pasaka siku ya Ijumaa. Lakini tunakula Pasaka kama Yesu alipokula, maana hakula mwana kondoo, maana mwana kondoo alitakiwa afanyike yeye siku hiyo ili auawe. Lakini Yesu alikula mkate na nini? Mkate na divai. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona yakuwa je, kwa nini? Na sisi tufatisheje? Alafu nitaandalia watu hapa bonge la meza ya Bwana. Bonge la meza ya Bwana nitaandaa hapa. Ukitia tu mkono wao kama na mapepo yanadondoka chini, na pepo linaruka linaondoka. Ukikaribia tu na maneno na mtu mwingine anaanza kuachia chini, itakuwa ni meza ya Bwana ambayo haina mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaandaa meza ya Bwana hapa. Ukikaribia tu una hujatengeneza na watu wengine unaanza tu kutekemeka. Na kuambia Bwana nenda ukatengeneze na ndugu yako kwanza. Una ugonjwa, yani ukionja tu pale chini tini ugonjwa umeondoka. Nitaandaa meza alafu nitakufundisha jinsi ya kuandaa meza ya Bwana, maana unaweza kaandaa meza ya Bwana pale pale nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha jinsi unaweza ukasema jameni ukaiandaa pale pale. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Before I pray, any inquiry, any question? Asante. Kidogo kwa upesi tu niulize hivi. Uliza maana nataka niombe. Umefundisha kwamba nani hao wanaozeeli, yani toka tabia zao za awali na namna walivyokuwa wanacheza na hii sabato na masaa yake, hawakuruhusu kufanya chochote kwenye masaa yale ya kumalizia jua kutua. Sasa maana yake kwamba nini? Kwamba ile hali si bado inaendelea mpaka leo, sio wao bado wanaishi kwenye agano la kale. Na kama ndivyo, hii inaweza kuwa ndio sababu wao wamekuwa wananyemelewa sana Wafilisti. Kwa hiyo Wafilisti hawa, Wafilisti wale wa Palestina, huenda ndio huwa wananyemelea masaa yale, wanaonyemelea masaa yale ambayo yanani karibu naingia sabato
ama sabato imeshaingia huwa wamekuwa wanapigwa sana kwenye ile sabato hii inaweza kuwa sababu inawafanya mama na nini imekuwa shida sana kwa Waisraeli Waisraeli na wale wa Palestina wao wananyemelea muda wote mrote lakini wacha nikwambie kama kuna watu ambao wako makini hakuna Waisraeli wanayepigwa Israeli hakuna tukio lolote ambao litataka kutokea pasipo wao kujua Israeli pale kwa sasa hivi hakuna mtu anaweza kwenda kulipuka pale walikuwa wanatumia tanuru fulani ambao walikuwa wanapita chini wanakwenda lakini hakuna Waisraeli wale watu wana Mungu ile tukio ya iliyepiga lile jengo la Marekani jengo lile la biashara Waisraeli walikuwa na kampuni yao pale lakini siku hiyo hawakwenda kazini siku hiyo hawakwenda kazini hakuna hata mmoja kwa aliyekufa walijuaje Wayahudi ni watu ambao Mungu anawapenda ndio maana Paulo akasema hivi sisi ambao ni mzabibu mwitu tusifurahi kwa sababu ya Bwana kuwatenga mzabibu wa kweli lakini hiyo ni kwa ajili ya sisi tupate neema hiyo lakini Paulo akasema kuwa Mungu atawaokoa Israeli. Na mimi moyo wangu unaniambia kuwa Mungu atawaokoa Israeli. Ukisoma kitabu cha Ufunuo vizuri ukaelewa. Ile miaka 7 Myahudi atakayekuwa mzima afi. Atakayekuwa mzima afi. Labda mbaya alishakufa katika kabla wakati. Lakini kwa vyote Mungu ipo uwezekano wa kuokoa Israeli. Ndio maana watu wa Mungu usicheze na Mwisraeli. Kwa sababu Mungu si ana agano. Tuliona kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 11 ya kuwa ile sanduku la agano iliyopotea pale kwenye hekalu la Yerusalemu wakati ule ambao wa Babeli walivamia Yerusalemu mwaka 586. Vyombo vingine vilipelekwa Babeli. Hekalu ikateketezwa kwa moto. Lakini sanduku la agano ikapotea. Lakini kwenye maono Yohana anaona ile sanduku la agano ikiwepo kwenye hekalu la mbinguni. Mungu alihifadhi kwa ajili ya kumbukumbu ya kumuokoa Mwisraeli. Ndio maana upinde wa mvua ikaonekana kwenye ile Ufunuo sura ya 4 mstari wa 3 na mpaka wa 5, upinde wa mvua inaonekana kwenye kiti cha enzi. Mungu akiliona anakumbuka agano lake na Nuhu, anakumbuka agano lake la kutoangamiza dunia kupitia gharika tena. Lakini akiona ile sanduku la agano, anakumbuka agano kati yake na Wayahudi. Ndio maana ipo uwezekano Mungu kuokoa Wayahudi wote. Ndio maana watu wa Mungu, achana na Wayahudi. Hii teknolojia hii usifanye mchezo. Hata hapa hapa Afrika Ethiopian Airline Ethiopia kwa zuri sana kwenye masuala ya ndege lakini wana utaalamu sio mchezo mpaka kwa sababu gani asili ya Waisrael Ethiopia so vitu vingi hata simu hizo unazoona nini Marekani mambo anayefanya ina muunganiko na Israel Israeli ni watu ambao Mungu yuko pamoja nao sikudanganye mtu maana sema hivi hawapigwi jinsi unavyosema. Ukitokea mwao mmoja wanakuja kulipa kisasi jawahi kutokea. Nataka niombe sala la mwisho ehe. Nimesema kwenye kipindi cha mwezi wa Abibu palitokea sikukuu tatu ambazo ndio ilikuwa asili yake na zikaendelea. Sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya mkate usiotiwa chachu na sikukuu ya Kipuko. Sasa mimi nataka kuelewa zaidi kwa ajili ya kuzitofautisha. Pasaka ilianza. Pasaka ilikuwa inaanza katika ile siku ya 14. Pale palikuwa panasherekewa nini? Panasherekewa Pasaka kwa kuliwa nini? Yule mwanambuzi. Lakini tayari ilikuwa inaliwa na nini? Na mkate usiotiwa chachu. Lakini kumbuka hii sikukuu ya mkate usiotiwa chachu hii ilikuwa inaenda kipindi cha wiki mzima inaanzia tarehe 14 inaenda paka tarehe 21 so kumbuka ya kuwa kinachofuata ni nini Pasaka kama ilikuwa ni siku ya Ijumaa kama Yesu alipokupa siku ya Ijumaa unahesabu nini unahesabu siku saba sherehe hii ya mkate usiotiwa chachu lakini siku ambayo ilikuwa ni Jumapili ya kwanza
ilikuwa ni sikukuu ya limbuko, lakini kumbuka tukienda kwenye agano jipya, limbuko iligeuka na kuja kuwa nini? Limbuko ilikuja kugeuka na ikaja ikawa ni sikukuu ya Pentecoste, ambao Pentecoste sasa ina maana ni siku kanisa ilipofanya nini? Ilipotengenezwa na wale waliofanya nini? Wale ambayo walikuwa ni mavuno aliyempa Yesu maisha yake watu 3000 wanakuwa ni limbuko ya kwanza ya watu waliookoka kutoka kwa wanafunzi baada ya Yesu kufanya nini? Kuondoka. Lakini bila shaka sitaki kukuingiza sana kwenye hizo sherehe za Wayahudi. Ninayo somo ambayo ni sherehe ya Wayahudi, iko sherehe 7. Sherehe ya baragumu, sherehe ya vibanda, sherehe ya upatanisho, atonement, na Pentecostal ambayo itakuwa pamoja na hiyo hapo ya limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninatafundisha zaidi kwa sababu kinachofanyika ni nini? Wayahudi wao wanapanda mwezi wa 11 na 12 ili miezi 3 baadaye mpaka 4 wavune. Ina maana kumbuka kwa kipindi hicho ambayo tayari wanakula Pasaka, tayari na mavuno naye inatakiwa ile Jumapili ya kwanza afanyweje? So nitafundisha uwe na maana. Nataka niombe, niombe labda kama unaweza kuongezea kwenye sema ambao nataka niombe naye. Anything to add on? Sema ambao nitaweza kuomba, nataka niombe. Mimi nataka niombe watu wa Mungu, lakini maombi yangu hayo nitaendelea nayo mpaka kesho. Nataka tu ni deal na swala la kuitendea kazi eneo la damu ambayo imetesa maisha yako. Damu imetesa maisha watu wengi. Mimi nataka niombe. Weka begi lako vizuri, weka madaftari yako vizuri, weka kila kitu vizuri, niombe. Kama una swali ya ziada, kesho nitakuwepo hapa mapema. Kesho ni weekend inaanza, si ndio? Kesho ni Jumamosi, nitakuwepo mimi. Sema Baba Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naja mbele zako. Naja mbele zako. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa. Maana imeandikwa. Tumekombolewa. Tumekombolewa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pale msalabani. Pale msalabani. Yesu aliposulubishwa. Yesu aliposulubishwa. Na kufanyika. Na kufanyika. Kuwa mwana kondoo. Kuwa mwana kondoo. Wa Pasaka wa Mungu. Wa Pasaka wa Mungu. Baba wa rehema. Baba wa rehema. Ninajitakasa. Ninajitakasa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Iliyomwagika. Iliyomwagika. Katika maeneo 7. Katika maeneo 7. Ya mwili wake Kristo. Mwili wake Kristo. Damu iliyotoka kichwani. Damu iliyotoka kichwani. Ni damu inayoondoa laana zote. Damu inayoondoa laana zote. Laana niliyerithi. Laana niliyorithi. Laana niliyesababisha mwenyewe. Laana niliyesababisha mwenyewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu iliyotoka. Damu iliyotoka. Katika mgongo wa Yesu. Katika mgongo wa Yesu. Alipocharazwa mijeredi. Alipocharazwa mijeredi. 39. 39. Damu iliyotoka. Damu iliyotoka. Kwenye mkono wa kushoto. Kwenye mkono wa kushoto. Mkono wa kulia. Mkono wa kulia. Mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto. Mguu wa kulia. Mguu wa kulia. Kwenye ubavu wake. Kwenye ubavu wake. Damu na maji. Damu na maji. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Baba najitakasa. Baba najitakasa. Dhambi zote. Dhambi zote. Dhambi zote. Dhambi zote. Za nafsini. Za nafsini. Za rohoni. Za rohoni. Na mwilini. Na mwilini. Baba wa rehema. Baba wa rehema. Maana kuna umuhimu. Maana kuna umuhimu. Ya damu. Ya damu. Tunaona mara ya kwanza Bwana. Tunaona mara ya kwanza Bwana. Ya kuwa wewe. Ya kuwa wewe. Ndio uliyechinja mnyama. Ndio uliyechinja mnyama. Na katika damu ya yule mnyama. Damu ya yule mnyama. Adamu na Hawa. Wakakukaribia wewe. Tukaona Baba wa rehema. Habili akitoa damu. Habili akitoa damu. Nawe ukitakabali sadaka yake. Nawe ukitakabali sadaka yake. Na tukaona Baba wa rehema. Tukaona Baba wa rehema. Musa naye. Musa naye. Na wana wa Israeli. Na wana wa Israeli. Wakitoa damu. Wakitoa damu. Kwa ajili ya familia. Kwa ajili ya familia. Na pia Bwana. Na pia Bwana. Tutaona. Tutaona. Musa akitoa damu. Musa akitoa damu.
kwa ajili ya taifa la Israeli. Na pia Bwana, Yesu alitumwaga damu kwa ajili ya dunia yote. Baba wa rehema, kila palipo mwagwa damu palikuwa na ukombozi, palikuwa na mema juu ya maisha mwanadamu. Lakini Bwana, shetani ni mwigaji, yeye na wakala wake walimwaga damu, ama damu ya ndege, ama damu ya kuku, ama damu ya mbuzi, ama damu ya mnyama yeyote, wakanuizia mabaya. Baba wa rehema, ulisema ya kuwa asionekane mtu alaye nyama na damu, maana kwenye damu pana uhai wa kiumbe. Baba wa rehema, palimwagwa damu kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya roho yangu, kwa ajili ya mwili wangu. Ndio maana Bwana, viumbe vya kichawi na viumbe hewa, Baba, vinanitembelea kwenye mwili wangu. Baba, mara niwashwe, mara nisikie kichomo, mara nisikie maumivu na mabaya yote nifuatilia, ama iwe ni ndotoni, ama kwenye maono, ama kwenye ulimwengu wa kawaida. Baba wa rehema, ninarudi kwenye asili ya matumizi ya damu. Damu yalitumika kwa ajili ya mwanadamu na ukombozi wake. Baba wa rehema, kupitia damu Adamu akakusogelea. Kupitia damu wazaliwa wa kwanza wa Misri wakauawa. Wazaliwa wa kwanza wa Kiisraeli wakakombolewa kupitia damu. Na mimi nimekombolewa. Baba wa rehema, ninawastaki, maana wewe ndiye Baba na Muumbaji. Kila mmoja aliyetoa kafara kinyume nami akamwaga damu, akanuizia mabaya kinyume nami, na mabaya haya yakanishambulia kuleta madhara kwenye nafsi yangu, na roho yangu, na mwili wangu. Baba mweza wa yote, nami nanyunyiza damu, damu ya mjumbe, kwa agano jipya, damu iliye safi kuliko damu ya Abeli. Ninaye mema, ifute kila damu, inayenena mabaya, kila damu iliyofunika afya yangu, kila damu iliyenenewa maneno yanayosumbua masikio yangu, nikiwa usingizini na nikiwa macho, ninanyamazisha damu zote kwa jina la Yesu, katika anga, katika inchi, katika makusanyiko ya maji, kwa damu ya Yesu ninakombolewa kupitia damu ya mwana Pasaka wa kondoo, mwana wa Israeli. Mauti haikuwapata kuanzia sasa. Bwana, kuanzia sasa Bwana, ninaingia chini ya msalaba, chini ya msalaba, damu ya Yesu inifunike kwa jina la Yesu, inifunike kwa jina la Yesu. Mabaya yote yaliyenitesa, afya yangu, hatima yangu, hatua zangu, ianze kutoka kwa nguvu ya damu inayenifunika. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ianze kudhihirika, ianze kudhihirika mapando yote yaliyepandwa kinyume nami, mapando ya mizimu, mapando ya mizimu, mapando ya matambiko, mapando ya uchawi, mapando ya uchawi, kwa jina la Yesu
ninaagiza yaanze kutoka, yaanze kutoka, maana kuanzia leo baada mimi kukombolewa kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida, kila ubaya itakapokuja itaona damu, itapita juu yangu, itapita juu yangu, maana damu ya Yesu itafunika kichwa changu, itafunika nafsi yangu, itafunika roho yangu, itafunika kila kitu kinachonihusu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Alama zote, alama zote iliyotiwa, iliyotiwa, miuri yote, na miuri yote inayafuta, inayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inayafuta, inayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu niliyomwaga, kwa damu niliyomwaga kwa ulimwengu wa kawaida, inayafuta, inayafuta na kuyanyamazisha kwa damu ya Yesu, ewe damu, ewe damu inakunyamazisha kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa ndoto, kwenye kila ulimwengu inanyamazisha, inanyamazisha damu iliyomwaga, toa mimba, ama kujeruhi mtu kupitia maombi ama kupitia mawazo, kwa jina la Yesu inanyamazisha damu zote, kwa damu ya Yesu inatakaza mikono yangu iliye mwaga damu, miguu yangu iliye mwaga damu, macho yangu iliye mwaga damu, masikio yangu iliye mwaga damu, mawazo yangu iliye mwaga damu, moyo wangu iliye mwaga damu. Na Baba wa rehema, imeandikwa wewe ni Bwana na jina lako ni Bwana, nawe ni Bwana mwenye nguvu. Kwa jina la Bwana niko tayari kutoka kwenye utumwa wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kaa chini, kaa chini, unyamaze sasa. Ni saa yako ya kutoka sasa, ni saa ya kutoka, maana imeandikwa kila mmoja ametengwa kwa maneno ya kinywa chake. Kwa kinywa cha mtu atahukumiwa, kwa kinywa cha mtu atahesabiwa haki, na kila neno alitamkalo mtu lisilokuwa la maana atatoa hesabu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakwenda kwenye jina la Yesu, na kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina kuu, maana yeye alifanyika kuwa mwanapandoo wa Pasaka wa Mungu, naye alifanyika kuwa yule mwanakondoo. Jinsi ambao yule mwanakondoo alifanya kazi ya kuponya Waisraeli, alifanya kazi ya kuponya familia za Israeli Misri, na ilifanya kazi ya kuwatoa utumwani. Nami katika damu ya Yesu, nami katika damu ya Yesu, nami katika damu ya Yesu, damu ya ubavuni mwake, damu ya ubavuni mwake, damu inayeshinda mauti, damu inayeshinda mauti, damu inayeshinda mauti. Nafuatilia kila mauti iliyonuiziwa kwako, nafuatilia mtego wa mauti, nafuatilia mtego wa mauti ya kiroho, mtego wa mauti ya kimwili. Natumia damu ya ubavu, natumia damu ya ubavu ya Yesu. Damu hile ianze kung'oa mauti yoyote iliyopangwa kinyume nayo, makunjwa yaliyekaa ndani yako kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida. Ninaagiza makunjwa hayo yote yaanze kutoka, makunjwa yaliyofungamana na mauti, makunjwa yanayotaka kutoa roho yako ndani ya mwili wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya mgongoni mwake alipocharaza mijeredi 39 ni damu inayobeba magonjwa yote. Ninaagiza magonjwa yote, ugonjwa wa kuumwa na kichwa, ugonjwa wa kuumwa na tumbo, ugonjwa wa aina yoyote, ninalazimisha magonjwa yote 39. Inasadikika kuwepo magonjwa 39. Natumia damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu iliyomwagwa toka mgongoni mwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya mkononi mwake wa kushoto na kulia ni damu inayonipa mamlaka ya kuweka mkono juu ya wagonjwa na kupata afya. Nanyosha mkono wangu kwenye kichwa chako, nanyosha mkono wangu kwenye nafsi yako, nanyosha mkono wangu kwenye moyo wako, nanyosha mkono wangu kwenye mwili wako, nanyosha mkono wangu kwenye viungo vyako vyote, kwa mamlaka
ya damu iliyotoka mkononi na tumia damu iliyotoka katika mfuko wa kushoto na kulia. Ni damu ya mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na ila zote za du shetani. Mitego yote iliyotegwa ikanasa tu azako. Ikanasa tu azako. Ikanasa tu azako. Ikanasa tu azako. Ninaagiza tu azianze kuachiwa. Anza kuachia tu zake. Anza kuachia tu zake. Achia tu ya dada huyo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninaagiza vifungo vyote. Vifungo vyote. Vifungo vyote. Vifungo vya laana. Vifungo vya kichawi. Vifungo vya kichawi. Vifungo vyote. Vifungo ni utumwa. Vifungo vya ndoa. Vifungo vya atua. Vifungo vya nafsi, roho na mwili. Ninaagiza. Ninaagiza kwa damu ya Yesu. Yesu aliyefanyika kwa mwana kondoo asiyekuwa na ila. Ninaagiza vifungo vyote vya dhambi. Vifungo vyote vya mabaya. Ulifanya mabaya. Na mabaya ukavuna. Damu isiyokuwa na ila. Damu iliye safi. Ninaagiza. Ninafuatilia damu yoyote iliyomwagwa kwa ajili yako. Ninapenda kwenye kijiji chako. Damu iliyomwagwa. Ulipozaliwa katika ile sherehe damu iliyomwagwa. Unacheka. Mimi nalia wewe unacheka. Unacheka mimi nalia. Siku ile ulipozaliwa. Siku uliyezaliwa. Walisherekea watu. Ilimwagwa damu. Hiyo damu shetani alitumia. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaagiza mabaya yaliyokupata kupitia damu. Damu iliyomwagwa wakati wa kuzaliwa kwako. Damu iliyebeba mabaya. Kwa jina la Yesu. Naanza kunyamazisha damu inayonena mabaya iliyotolewa kinyume nawe. Wakati wa kuzaliwa. Wakati ukiwa tumboni mwa mamako. Wakati ulivyokuwa mtoto. Ninafuatilia kwa jina la Yesu. Damu zote. Damu aliyetoa mganga. Damu aliyetoa mganga. Damu aliyetoa shehe. Damu aliyetoa msomanyota. Damu aliyetoa babu yako. Babu yako alikuwa ni mchinjaji. Alimwaga damu kwa ajili yako. Alimwaga damu kwa ajili ya kulinda ukoo. Damu iliyomwagwa kwa ajili ya mizimu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafuatilia kila mmoja sasa. Popote pale ulipo. Yatatakapa. Indo kotona kapa. Inda baraba shandu kotone kepo. Inda kapa. Ira tokotona kapa. Peria tokotona kapa. Inda kama na mashandu na manamanama. Eria tama shandu na makapa. Indo kotona kapa. Inda kama na mashandu koto. Inda kama na mashato kotona kapa. Inda kama ya tokotona kapa. Indoro kotona kama. Peria tokotone kemo. Indo kotona kama na mashata kapa. Inda bakama na manamanama. Inda kama na mashanda barabaraba. Eria tama shandu na makapa. Indoro kotona kapa. Yandu na makapa. Indo kotona kapa. Nada damu liye mwaga. Damu liye mwaga kwanzia leo. Ninanyamazisha kwa jina la Yesu. Damu liye mwaga. Na huyo shangazi aliyekudanganya mwake damu. Aliyekushikilia. Akuachie kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na achi uzao wako maana kuanzia sasa. Unakwenda kwenda ujauzito. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu iliyomwagwa. Kwa jina la Yesu. Damu iliyomwagwa. Ikanenewa azana. Iwezi azana. Azana unatoka mpaka kwenye usingizi. Kwa jina la Yesu. Damu iliyomwagwa na ikanenewa mabaya. Sauti unazosikia. Mabaya unayepata. Mabaya unayepata. Azana iliyonuiziwa kwenye damu. Iweje wakati wa azana hata kama umelala na muka. Ninanyamazisha sauti zote. Zilizonuiziwa kwenye damu. Maneno aliyesema kwenye damu. Mikataba ya kwenye damu.
kwa mamlaka jina la Yesu. Nataka nguvu ya damu ikuachie leo. Damu ya matambiko. Damu ya matambiko. Usifanye vurugu hapo, kinachotoka kitoke kwa jina la Yesu. Damu, nataka kumwachie huyu. Naongea habari za damu. Niko very serious. Kuna serious mission. Nataka utoke. Maana kwa nguvu ya damu umekaa ndani yake. Kwa nguvu ya damu umekaa ndani yake. Nataka leo utoke ndani yake. Ndio maana Mungu amenileta kwenye damu leo. Nataka utoke. Kwa nguvu ya damu ya Yesu. Umemshikilia kwa nguvu ya damu. Haraka. Natenganisha nafsi yako na nafsi yake. Natenganisha roho yako na roho yake. Natenganisha mwili wako na mwili wake. Kwa nguvu ya damu umemshika. Kwa nguvu ya damu umemkamata. Damu ilikuwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Damu sio kwa ajili ya uangamizi wa mwanadamu. Pasipo damu hapana ondoleo la dhambi. Linaondoa dhambi zote. Iliyetendwa na familia yake. Iliyetendwa na ukoo wake. Nang'oa ewe babu. Ewe babu uliyekaa ndani yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninang'oa maagano yote. Maagano uliyoingiziwa. Ana kwa kujua ama kwa kutokujua. Maagano ya kifamilia. Upande wa ukoo baba na mama. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Inda tapakapa. Yandu na makapara tokoto. Indo koto na kapa. Meri ya tamashandu na makapa. Inda kama na mashanda kapa. Meri ya tamashando koto. Indo koto na kapa. Yandu na makapa. Ito koto na kapa. Kila moja rudi kwenye mwili wake. Kwa damu ya Yesu. Natuma damu ya Yesu ende kaskazini. Kusini, magharibi na mashariki. Mahala popote. Ama ni mume wako ameshikiliwa. Ama ni mke wako. Ama ni kazi yako. Ama ni huduma yako. Ama ni karama zako. Kwa damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye nafsi yako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye hatua zako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye timu yako. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ndoto zako. Nanyunyiza damu ya Yesu katika anga. Nanyunyiza damu ya Yesu katika nchi. Ninanyunyiza damu ya Yesu katika makusanyiko ya maji. Ninaendelea damu ya Yesu ya kuwa. Nafsi yako irejee kwa jina la Yesu. Kwenye damu naendelea pia. Roho yako irejee kwa jina la Yesu. Kwenye damu. Hatima na kibali chako irejee kwa jina la Yesu. Kwenye damu. Afya yako na ndoa yako irejee kwa jina la Yesu. Kwenye damu. Ninanuizia. Pokea tua. Pokea kibali. Pokea afya. Pokea uzima. Ninakuamsha katika usingizi mauti kwa damu ya Yesu. Maana kupitia damu tumekombolewa. Kupitia damu tumefufuliwa. Kupitia damu tunarejeshewa kwenye hatima yetu. Kupitia damu uwe na ukaribu na Mungu. Jinsi ambayo damu ilimruhusu Adamu na Hawa wakamsogelea Mungu. Nami katika damu ya Yesu ninakusogeza karibu na Mungu. Sogea karibu na Mungu ewe dada Raka. Sogea karibu na Mungu ewe dada Raka. Hiyo ni amri imetoka mbinguni. Sogea karibu na Mungu. Ukuta umeondolewa. Sogea karibu na Mungu. Sogea karibu na Mungu. Ukuta umeondolewa. Kila mmoja ni saa ya kumsogelea Mungu. Ukuta iliyozuia usimfikie Mungu ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Chochote kilichofunika ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokuwa kinatembea kwenye mwili wako ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Chochote kilichokuwa kinatembea kwenye mwili wako, ama kwenye ulimwengu wa kiroho, ama kwenye ulimwengu wa kawaida, ama kwenye tumbo la uzazi, ama tumbo la chakula, kwa jina la Yesu, pokea hatua zako na kibali.
Nina waamusha katika usingizi mauti. Amka katika usingizi mauti kwa jina la Yesu. Amka katika usingizi mauti kwa damu ya Yesu. Amka kwa damu ya Yesu. Amka kwa damu ya Yesu. Amka kwenye usingizi. Uende kwenye hatima yako ya Ulaya. Amka kwenye usingizi wa mauti uende kwenye hatima yako. Damu imekukomboa leo. Damu imekusogeza karibu na Mungu. Damu inafungua kibali chako cha kazi ya Mungu. Damu ilete atua na mikono. Damu irudisha hatima yako. Na katika damu ninafuta mabaya yote. Ninafuta balaa zote. Nakusanya roho zote chafu kwa damu ya Yesu. Ninazitupa kuzimu na kuzifungia hadi siku ya hukumu ya Bwana. Na kuanzia sasa ninakurudisha kwenye mwili wako kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikufunike na mabaya yote yaliyepangwa kinyume nawe. Itakapofika kwako ione damu na zipite juu, uwe salama, na kupitia damu hiyo umemsogelea Mungu na Mungu akulinde. Katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Leo umesogea karibu na Mungu dada wewe. Leo unasogea karibu na Mungu. Acha mambo mengine yote, msogelee Mungu Bwana. Nasema tuache mambo yote tumsogelee Mungu. Damu ilimsogeza Mungu akawa karibu na Adamu. Amina. Amen. Basi huyo ambaye anaendelea kufunguliwa endelea kufunguliwa. Lakini tunafikia mwisho kwa ajili ya muda. Nadhani kesho tutaendelea zaidi, kama utapata nafasi uje mapema tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo wacha tu aendelee, niko na yeye aendelee kufunguliwa. Uwe na amani, lakini nasema hivi.